Hello, my name is CG Lichie 6. Karibu 6 Graphics. Kama ni mpya tafadhali subscribe. Kama ni return subscriber au ambaye umesha subscribe, thank you. Asante sana kwa kunisupport. Tunaendelea na tutorial. Tulikuwa kwenye form registration ya employee entry. Tumeshatengeneza marked and active kama hapo unavyoona. Hapa ni iko active, then tukimark inakuwa inactive. Tuna click OK, then create new, save pia tumeona. Tumeona cancel pia. Okay, kwa sababu tayari iko saved, hata tumeanza cancel haiwezi kufutika. So tumeona delete. Okay, delete nikidelete kwa mfano maybe nirudi hapa ni delete hii. Inaniuliza are you sure you want to delete, so nikiclick no, I delete. Okay, operation aborted. So nikirudi tena hapa no. Nikirudi hapa next, tumebakiza data moja. Okay, that's so. Sasa tukaweka kwenye next na preview. So kuna kitu kimoja hapa ambacho tukumalizia kidogo kinaitwa tab. Kwenye keyboard yako hapo ukiangalia unaona kuna button ambayo imeandikwa tab. Ina mistari miwili, moja unaenda huku kama hii hapa, moja unaenda huku, moja unarudi huku. So tab inatumika kwa njia hii hapa. So ukibonyeza tab, huu mshale hapa unahamia kwenye button ya chini. So application yako wakati unatengeneza lazima uwe umezingatia mtiririko wa tab order, okay? Kwa mfano hapa nikibonyeza tab mimi, unaona application yangu inaenda kwenye 0 hapa, inaruka kwenye username, inaenda kwenye 0 kwa sababu ukiangalia order tabs ni tofauti. Order tabs zinaangalia wapi? Nienda kwenye design view. Nikishaingia kwenye design view, kwa mfano nikija hapa nika select hiki kitu hapa, nikaenda hapa kwenye nikabonyeza hii text box, itanionyesha kabisa tab order. Kuna sema imeandikwa tab index. Hapa inaonyesha hii ni 1, lakini nikija hapa kwenye hii hapa ya pili inaonyesha ni 3, na ndio maana kutoka hapa inakuja mpaka hapa kwa sababu hii hapa ndio tab index ya ngapi? Ya pili. So ili kwa arrange tab, tunakuja hapa kwenye tools. Ukija kwenye tools unakuja unabonyeza tab order. Ukibonyeza tab order zinakuja hizi information zote ambazo ziko hapa kwenye form yako. So unachotakiwa kufanya una arrange, unaandika auto order. Ukibonyeza auto order zinajipanga automatically. So una click OK, then tukija kutest hapa utakuta tayari zimeshajipanga automatically. So tuko hapa, nikibonyeza tab nategemea ifuate hapa, iko wapi? Oh no. Okay. Zinaenda kulingana na nani, yani ikitoka hapa inakuja hapa, ikitoka hapa inaenda kwenye hapa kwenye new, inakuja hapa inaenda hapa, inakuja hapa inaenda hapa. So inabidi tuzipange kawaida manually sasa, kwa sababu automatic tunaona zinatuchanganya kidogo. So hii number 1 ukiangalia kwenye tab index, hii number tab index number 4. Why 4? Kwa sababu kuna 1, 2. Sasa sisi tunaanza kuziname hivi. Okay, hii tunaipa tab index namba 1, sawa. Alafu hii tunaipa tab index namba 2, alafu hii tunaipa tab index namba 3, hii namba 4, namba 4, hii hapa namba 5, alafu hii hapa namba 6, namba 6. Then ikitoka kwenye 6 hapa inatakiwa ije kwenye save. Ukipiga tab ije kwenye save ambayo itakuwa ni namba 7. Itoka namba 7 ije kwenye new, iwe new tab, iwe namba 8. Kwa hiyo hapa tumesha arrange tab zote. Tukija na save au tukija kuangalia tutakuta iko hapa. Tuko hapa, tubonyeza tab inafuata hapa, tubonyeza tab inafuata hapa, inafuata hapa. Ikimaliza hapa inakuja hapa kwenye save. Kwa hiyo nikiklik enter unaona ina save direct. So unaweza kutumia tab bila kutumia mouse kwa hii application hapo ambayo umeshatengeneza kwenye hiyo form. So tuliona wakati uliopita, tutorial iliyopita tulitengeneza hizi combo box.
lakini hapa ukiangalia hazina data, so inabidi tuende tukazipe data. Unachotakiwa kufanya cha kwanza ni kwenda kwenye, maana hapa tuna user type na tuna department name. Tuende kwenye user type table ambayo ni user type hii hapa. To open hii table, tuingize data. Kwenye user type hapa inabidi tu tuna watu wafuatao, okay? Wa kwanza atakuwa ni admin, wa pili atakuwa ni user. Tutakuwa tuna wao watu wawili tu ambao ni admin na user, okay? Hapo ni kwenye tab. Hapo kwenye department kwenye department department hivi department atakutengeneza nani table yake, sure. User type sales order hiyo. No, atakutengeneza department of course. Going to create table ya department. Department. Tuende kwenye design. Tunaenda ya table design, table name. Tunasema tuandika deep ID. Hii itakuwa ni auto number. Hapa department name, deep name. Itakuwa ni short text, alafu kuna nini kingine? Hapana, ni hicho tu. Tutakuwa tunaona department name na save. Hii ni deep T, department T, okay. Nakwambia key tunapiga okay. Inaweka key hapo, sio shida. Sasa tayari tumeshapata department name, okay? Deep hii hapa. So tunaenda kwenye department name, department table tunafungua, tunaandika department. Sasa tutakuwa tuna labda tuseme kuna pharmacist, kuna dispenser, sijui dispenser inaandikwa hivyo, okay? Dispenser, alafu kuna technician, alafu kuna nini ado dispenser, dispenser, alafu tuna nani, tuna proprietor. Inaandika tu prop. Tuna hizi ambazo ni nini, ni department ambazo mtu atakuwa na login ni nani, kwa sababu hii inatoka kwenye pharmacy, so nategemea mtu ambaye ana login atakuwa ni wa department ambazo nimezitaja hapa. Hii sio kwa ajili ya hospitali, okay? Tumeshamaliza hapo, so tunarudi kwenye combo boxes. Tunarudi kwenye combo box hapa. Tuna user type. User type hapa inategemea tuende kwenye table ya user type. So tunachoenda tunaenda create combo box. So tukija kwenye combo box hapa kwenye data, kwenye low source kama kawaida, tunakuja hapa mwisho hapa unakuta kuna dot, unabonyeza hiyo dot. Unakuta kuna uwanja kama huu hapa. Uwanja unakuwa una tables, una uwanja kama huu hapa na sehemu ya kuwekea hizo fields. So tunahitaji tunatoka kwenye department kama vile kwa hiyo nita drag department hapa. Ninachohitaji ni department name na department, sawa? Lakini ninachotaka kuona pale ndani ni nini? Ni department. Na nilifundisha pia kwamba kwenye combo box, kama hujajifunza combo box, tafadhali nenda, kuna link kwenye description hapo nimekuwekea, ujifunze jinsi ya kutengeneza combo box. Hii ni 0, hii ni 1, okay? Kwa hiyo tunaenda tuna save. Tukisha save tunarudi kwenye ku clarify hapa. Tunakuja kwenye
kwenye column count ni 2, lakini we limit column count no. Kwenye column count hapa ni 1, okay, 1. Lakini huku kwenye column count 2. Tafadhali kama uelewe hapa, naenda kwenye nani, kwenye link iko hapo kwenye description, angalia jinsi ya kutengeneza combo box. Utaona nimefundisha. Okay. Tukidisplay sasa hapa, nadhani unaona sasa hivi hakuna 0. Ni why? Kwa sababu tayari tumeshatengeneza, tunataka tu view nini. So nikija kudisplay hapa, unaona kabisa zinakuja departments ambazo zimefanyaje, ambazo nilikuwa nimeziandika kule. So huyu ni kama nani? Pharmacist. So naandika kama pharmacia, then I can save, na nikisave kule unaweza ukakuta kuna nini, kuna namba. So twende hapa. Twende hapa kwenye department hii hapa. So tunaenda kwenye data source kwenye dot. Hiyo ilikuwa ni department hiyo ilikuwa ni nini sawa, user type. Okay, user type, tuna drag table yetu hapa. Tunahitaji tuone nini? Tunataka tuone user ID na user type. Okay, 1 2 kama kawaida, tuna save. Tusha save, tunarudi kwenye data, tunaandika ni 2. Ni 0 kato 1. Hii watu waliosoma wanaelewa hapa na maanisha nini. Okay, na save. Ukiangalia hapa napo pia imetoka department, na kuja kuangalia ni nani, admin. So naweka email address, then namalizia kila kitu. So hapo tumeweza kutengeneza combo box zetu. Kinachofuata sasa hivi tunatakiwa tutatengeneza nini? Natakiwa tutengeneze list ya nini, ya hawa employees ambao unakuwa unawasajili. So inakuwa rahisi sana kwamba ukiangalia list then ukaclick. Tunataka tukiangalia list tuna click, then inafunguka employee form kama hii hapa, ikiwa na details za yule employee ambayo umemclick. So thanks kwa kutazama hii tutorial. My name is Jirichia 60. Karibu sana 60 Graphics. Au usiache kusubscribe, like na comment, share pia kwa kama una mtu ambaye anapenda au anahitaji kufanya application au anahitaji kujifunza code kupitia Microsoft Access. Ni very simple, of course. Ni very simple sana, na ukishatengeneza na ukishaweza na umeweza. Yaani usisahau. Okay, thanks. Karibu sana.